Time ndio imeharibika, bado tuko na mkutano kule Daraka na Chuka. Nawapenda sana watu wa Nkubu. Mimi nataka niwashukuru sana jamii kwa kutukaribisha nyumbani. Na mimi nataka niwahakikishie, we will not let you down. Tuko pamoja. Murungu abutharime, tunawapenda sana. God bless you. Thank you very much. Tunawapenda jamani na tunawatakia baraka ya Mungu.